Dereva huyo ambaye alionekana amekaa kishali shali kabisa akimsubiri bosi wake, huku akiangazia mlango ambao alikuwa na uhakika na amezoea bosi huyo kutokea, huku ghafla bosi alitokea upande mwingine na kumshangaza dereva huyo. Umekadiri bosi anatokaga mbele? Ndio bwana mkubwa. Mimi niko tayari kwa safari, sijui wewe. Umevaje? Sijaelewa, unasema? Umevaje? Nimetupia bosi. Leo ndo nenda kwenye kikao cha union. Nimetupia. Siku ya kikao ile. Sekretari alikupa maagizo? Najua. Kwa jana. Kwa kwamba tuna kikao UN. Yeah. Nafahamu hilo. Hivi? Kila kitu kiko sawa. Kila kitu sawa. Hebu sikia. Sawa. Yaani wewe uniendesha, hebu subiri. Yaani wewe unaniendesha mimi umevaa hivi? Wewe unaona uko sawa hapa? Bosi. Si vitu vya kachumbari hivi. Si malonyalonya hii nini? Hii. Hii nini? Sio lonya bwana. Bosi sio lonya bwana. Hii sio lonya bwana. Hii mixer. Yaani sana mtu msanii anapofanyaga collab peke yake baadaye kana ile ya imbusi. Hebu subiri. Atafuta tena mtu. Wewe mzima kabisa wewe. Wewe mzima kabisa kichwani. Mimi niko sawa bwana. Sasa ukisema hivyo unamaanisha nini? Utakunifezesha bosi. Hivi unajua uzito wa kikao cha leo? Uzito si unajua wewe, mimi si kwenye kikao nitakuwepo vipi? Mimi si dereva. Huko maongezi yao yakiwa yameelekea kabisa katika kutokutaka kuelewana. Mara ghafla dereva alianza kabisa kuwaka na kumweleza maneno mazito kabisa bosi wake. Wewe kiongozi wa sita. Hivi. Unajua lakini unachokiongea? Naelewa. Lete funguo. Yaani sielewa. Lete funguo. Wewe sikiza, wewe toka hapa, pita getini, nenda nyumbani, kabadilishe nguo, mimi utanikuta na gari kwenye. Hapana. Unasemaje? Hapana bosi. Hapo nakuelekea sasa kwa usiku. Ukitaja mimi kuniambia mimi nikupe funguo, ina maana wewe mimi sasa mimi ni boss, si ndio? Mimi ndo naenda UN. Na wewe unaniendesha mimi, si ndio? Sikiza bwana, kuna vitu vingine. Mimi hata mimi na familia kama wewe. Yaani sawa, mimi kukutolea vipi dakika mbili? Mimi kufukuzwa kazi dakika mbili. Mimi nishafukuzwa kazi kwenye makampuni kibao. Hivi. Yaani ukinichoka mimi nakuchoka. Tutachokana. Mimi dereva mwaka wa 10 nakwambia, na siendesha mabosi kama wewe peke yako. Kachumbari mwenyewe hapo ulipo umevuruga kama mimi. Wewe mwenyewe kama mimi hapo. Unakumbuka walipokukataa ukae getini, mimi nikasema huyu aniendeshe, nikakutoa kwenye shida, unakumbuka? Nakumbuka. Wewe si unanisaidia mimi? Wewe si ulipewa kitrekta cha kulima majani, nikasema huyu mnipeni mimi aniendeshe. Nakumbuka. Leo hii unakuwa mkali kwa sababu huko unanifedhesha, sija tupia. Sasa nisikilize. Wewe hivi binadamu gani wa kawaida anaweza kavaa hivi? Hata mara baada ya wao kushindwa kuelewana, ilimlazimu bosi sasa kuingia kwa waajili wake na kuomba ombi moja tu, ombi ambalo lingemweka huru yeye na dereva huyo. Wewe si bosi? Mimi nani? Wewe bosi. Wewe? Mimi dereva. Sasa kila mtu ashike nafasi yake. Nipe funguo. Kila mtu achukue nafasi yake. Nipe funguo. Mimi dereva. Ya kwangu funguo. Tunabishana. Wewe bosi koko makatasi. Nakupa neno la mwisho. Neno la mwisho. Toka nenda nyumbani kabadilishe nguo, mimi utanikuta na gari kwenye kikao. Bosi hujanijua mimi vizuri. Mimi siendi nyumbani. Siendi popote. Mimi ngoja kuendesha yote. Hata kama wewe ukikataa nitamwendesha yote. Mimi nipo tu hapa nasubiri mabosi waje. Yeye ndo mnaiko na baba zenu wadogo. Sawa. Naye mkuu soma. Wewe unaendesha na experience tu hapo ulipo. Someni. Wewe unazunguka na experience kipala chako, unazunguka. Hamna elimu na nini? Kubebana mnabebwa kweli? Huwezi kupata na data za ndani hivi wewe. Sawa. Ile dakika mbili mimi nitakibadilisha. Mimi nitakimkisha. Mkurugenzi halmashauri. Ndio mzee, habari sasa hivi. Tukatushindane. Mimi ndo natoka hapa ofisini na lakini na tatizo kidogo. Ya naomba mnibadili, simtaki dereva. Ya. Na hivi ninavyokuambia inabidi nije tu na taxi. Siwezi kupanda hii gari kwa sababu kwanza hana maadili ya kazi, mbili kanitukana. Kwa hiyo kikazi mimi hanifai. Na kuomba sana. Mimi nakuja kwenye kikao sasa hivi lakini siwezi kwenda na gari. Hapo manispaa. Asante. Manispaa. Sasa sikiliza wewe sasa utamwendesha mama yako mdogo. Wewe usinirushie maneno na bosi sawa? Manispaa, niunganishe na bosi mkuu, mkurugenzi. Huyo nani bosi amepiga simu sasa hivi hapa anasema? Yeye anitaki mimi. Sasa mimi napiga simu, mimi simtaki yeye. Yeye anitaki na mimi simtaki. Yaani nimempa fact hapa live ni yeye anitaki mimi kama dereva na mimi simtaki yeye kama bosi. Mimi nishamwambia nina miaka 10 kazi na nishaendesha mabosi kama 6. Wana experience zao. Huyu hata elimu ana mbaba shaje anaongea kweli bosi.
fuga mandevu hata nafuga vyeo, fuga mandevu kama paka. Simtaki. Huko akiwa ameonekana kabisa amechoshwa na tabia ya bosi huyo na mambo ya siri za wakiwa peke yao yalianza kutajwa moja moja likiwemo la michepuko. Kila kitu tunachokwenda anashuka. Yeye anaenda kwa watoto, anapenda watoto huyu. Mara kuna hii, mara kuna hii, kote anakwenda yeye. Anapenda michepuko. Michepuko hii. Yaani kila tukienda simamisha hapa anapiga bega simamisha twende huko. Sasa yeye anaenda anapochepuka naye na mimi na anachepuka na mimi. Akichepuka na mimi anachepuka. Yeye anachepuka anaenda kwa mguu, mimi anachepuka na chombo. Mpaka mimi ameniingiza kwenye michepuko. Sasa ndio ananifanya ningeelewa ningeenda kwenye safari, ningemweka kwenye akae nje ya kuu, aache. Mimi simtaki, hata mimi simtaki pia. Atafute nani dereva mwingine sio mimi. Muda wote bosi zipu inamcheza, muda wote atulii. Wewe tuote matatizo, huyu bosi ana gani huyu? Alafu ana elimu muongo, muda wote akipiga muongo, anaongea Kiswahili sije kusikia hata sababu kuongea Kiingereza, hata neno moja. Sasa fadhili na mimi nikitaka dereva kidogo naongea hata Kiingereza. Yeah, I know. This is a problem guys. Yeah, najua. Hata neno moja bosi aje kuongea Kiingereza hata moja. Si ni muoga na lugha si nini? Nini experience na anazunguka na kipara tu nadanganya. Muuni huyu. Mimi akija namnyoosha akae kwenye njia kuu basi. Ogera. Madereva wa viongozi. Nimependa sana. Madereva wote mkiwa mna roho hii, michepuko yote itaisha.